Wacheni Mungu aitwe Mungu, wacheni Mungu aitwe Mungu. Tumekuwa na pressure mingi sana kwa sababu ya wanafiki, kwa sababu ya wenye wanaamini Kenya ni yao. Lakini Mungu ni wa ajabu sana. Leo tumekuwa frustrated kuanzia jana usiku mpaka kwa mkia leo, mpaka siku nzima leo, kwa sababu kuna wenye waamini kama Kenya kuna shida. Lakini victory yenye tunaenda kupata leo kubwa sana katika taifa letu la Kenya. Kuna kiti ya MCA kutoka kule Kilifi, kuna kiti ya MCA kutoka kule Nakuru County, kuna kiti ya MCA kule Kiambu, na kuna kiti ya Msambweni. Ni Mungu ataamua, either andaa kufungua wa Kenya wapate uhuru ya kweli na haki, ama bado tufungwe na minyororo ya shetani na ya dynasties. Mungu awabariki, awalinde, atulinde, tuombee nchi yetu, tuombeane na tupendane. Amen.